Thank you so much, Your Excellency the President, our Deputy President, all protocols observed. Watu wafanyikazi wote, karibuni sana ndani ya Langata, sisi tunawakaribisha. Anytime kuna function hapa, Mheshimiwa Rais umekuwa na sisi na kusimama na wafanyikazi wengi. Hapa kwetu pia kwa watu wameadhiriwa kwa sababu ndio tuko na Nairobi Dam na tunafanya kazi pamoja na governor kuhakikisha kuwa kila mmoja ambaye ameadhiriwa anapata makazi pahali pa kukaa na pia supply ya chakula. Katika huu wakati mgumu sisi kama viongozi tunachukua nafasi kuhakikishia kuwa tutakuwa na nyinyi na kufanya kazi pamoja. Asante sana Mheshimiwa Rais. Thank you. Asante, tupigie jalas makofi. Madam Mama County Esther Pasaris, you also look resplendent in purple. Please come and say hi to your people. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, the Deputy President, Rigathi Gachagua, the CS of Labour, Florence Bore, the President of COTU, Francis Atwoli, all protocols observed. Happy Labour Day.